kuchagua kuangalia UTV na asante kwa kuchagua kuangalia Kidani. Mimi ni Sauda Hussein. Leo tumekuja kumtembelea mmiliki wa shule ya Al-Rishad International School ambapo alikuwa na ndoto za kumiliki shule tangu akiwa mtoto. Lakini pia kwa sasa anafanya mambo ya kuhamasisha wanawake wengine katika harakati mbalimbali ikiwemo harakati za uchumi. Ni changamoto zipi ambazo anakutana nazo katika kazi ambayo anaifanya, lakini pia katika umiliki wa shule ambao yeye sasa ndio kila kitu kinamtegemea. Tutakwenda kusikia mengi sana kutoka kwake. Huyu si mwingine bali ni Khadija Bonamey. Na kabla sijaanza mazungumzo naye, tusikilize kwa ufupi wasifu wake. Khadija Bonamey ni mtaalamu wa muda mrefu katika masuala ya elimu. Alipata elimu yake ya awali na kumaliza shahada ya uzamili katika elimu na uongozi nje ya nchi na baadaye kurejea nchini akiwa na kiu ya kuanzisha shule yake ambapo ndoto yake kwa sasa imetimia. Khadija Bonamey ni mkurugenzi wa shule ya kimataifa ya awali na msingi ya Al-Rishad kwa kipindi kirefu toka mwaka 1997 mpaka sasa. Alianzisha shule ya awali ikiwa na mtaala wa NECTA na baadaye kubadili na kufuata mfumo wa kimataifa yaani Cambridge, ikiwa na kitengo chenye watoto wenye mahitaji maalum. Khadija pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Andalusia, kitengo cha kina mama inayojishughulisha na mambo mbalimbali ya kusaidia jamii, hasa kwenye masuala ya elimu, afya na uchumi, wakitoa mafunzo ya ushonaji, ualimu wa shule za awali, kupika, kushona, kupamba na kadhalika. Khadija Bonamey ni mshauri katika masuala ya familia na malezi na amebobea katika masomo ya dini na lugha ya Kiarabu. Ni mama na mlezi wa watu wengi katika uwanda wa elimu. Naam, huyo ndio Khadija Bonamey kwa ufupi ambaye tuko naye hapa. Tutakwenda kusikia mengi pia kutoka kwake. Mama shomo. Marhaba. Za kwako. Salama. Pole na kazi na hongera kwa kutimiza ndoto zako. Alhamdulillah, alhamdulillah. Okay. Ambao hawamfahamu kabisa Khadija Bonamey. Nimeishi sana mbali na wazee, lakini hiyo nahisi ndio imenifunza na imenijenga niwe hapa nilipo leo. Nimeishi sana Dubai na nimesoma kutoka nursery mpaka nimaliza university. Nimegraduate kwenye BA kwenye Islamic and Arabic Studies. Alafu baadaye nikarudi Tanzania. Yani kitu kilichoniacha nirudi Tanzania au niwe yani ndoto yangu hii ambayo kama ulivyosema nimeitimiza, haikuwa rahisi kuanzisha kitu kama hichi, lakini haujakuwa rahisi. Nimepata nafasi yani nikatafuta katika maskuli, nipate darasa tu kwa sababu sisi tunakaa huko Masaki toka zamani yani na mbali, watu ambao mimi nawataka labda wanafunzi wako Kariakoo, Upanga. Kwa hiyo nikaanza kutafuta sehemu, mwisho nikaangukia Al-Haramain pale. Nikaenda kuonana na wahusika ni wakanipa darasa. Nikafurahi, nikalitizama nini. Kwa sababu nishapata sehemu ndo tafuta wanafunzi. Narudi kwa hali yangu, mmoja alikuwa anakaa pale Kariakoo na mhadisia nini. Sasa kwa bahati nzuri mjomba wangu alikuwa yuko pale. Mjomba wangu akanisikiliza, yani labda nitakutajia kuna watu ambao unajua kwenye safari yako ya kazi au ya masomo kuna watu wanakuwa na wewe ndo wanakushika mkono yani. Naweza kusema huyo ndo mtu wa kwanza alionishika mkono. Aliniambia, wewe unafikiria nani ataleta mtoto wake kule? Jafu jioni, kule usiku hatari, sijui nini, afu watoto wa kike. Akawa ananikatalia kabisa, nikasema mbona kama ananivunja? Na mimi nishafurahi, nishapata sehemu. Wewe unataka nini? Kwa nikamwambia hivi na basi njoo, kanichukua. Wapi twende? Wewe tufuatane. Nakwenda naye kanichukua sehemu pale pale Agrey na Sikukuu, kuna nyumba moja hivi, kaniambia twende ndani. Nimeingia, kuna nini huko ndani? Kuniingiza ndani ananiambia kuna darasa moja ina madesk na ubao, lakini kwenye ukuta umechorwa nyeusi tu. Nyumba hivi hamna mtu ndani yake. Vipi darasa unalionaje? Afu nikaona liko karibu na mtaani pale. Anambia uzuri, unataka? Nakufaa hili. Na madesk unaweza kukaa kama wanafunzi 10 mpaka 20. Anambia kwa kuanzia linafaa. Haya twenzetu. Alinipeleka kwa yani wewe mjomba wangu anaitwa Muhammad Baharuni. Akaambia kwa rafiki yake ambaye ni Ali Sykes. Kwa hiyo ndio mtu wa pili labda naweza kusema yeye ndio pia alionishika mkono pia. Kamuelezea
Sasa mjomba wako anataka thawabu zote apate yeye. Kwa nini yani yeye ndo apate kila kitu? Kwani ushapata wanafunzi? Naambia bado, ndo natafuta. Sasa utanilipa vipi? Na wewe wanafunzi huna. Naambia ndio hivyo, ukishaniambia alafu mimi nitatafuta ya kukulipa. Akana basi mimi nataka thawabu kama mjomba wako. Kwa hiyo chukua ile sehemu bure. Tafuta wanafunzi, anzisha kusomesha. Baada ya hapo, ukishapata wanafunzi ambao unahisi wanatosheleza, unaweza ukanilipa, njoo. Unaambia bwana, mimi nimepata wanafunzi hivi, alafu sasa hivi nataka kuanzisha. Ndio nitakwambia bei gani ulipe. Alhamdulillah, nikatoka pale nimefurahi sasa. Sasa naweza kutafuta wanafunzi sasa. Na alhamdulillah, huyo mjomba wangu mtoto wake ndio alikuwa mwanafunzi wa kwanza. Kama mimi mtoto wangu atakuwa mwanafunzi. Na nikapata wanafunzi wa family na nini. Alhamdulillah, nikaanzisha classes. Kwa hiyo kawa nikaendelea pale mpaka baada ya muda hivi nikaambiwa kama umekuja watu kutoka Saudi Arabia wanataka kuanzisha skuli ambayo ni nursery primary. Kwa hiyo kama uko tayari twende tukaonane nao. Alafu akaniambia basi sisi tuna idea fulani hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hiyo ndio ndoto yangu mimi kuanzisha nursery na primary. Akasema sasa kwa nini unaniambia kwa sababu nimesema ianze. Unajua chochote kikianza then unaweza ukapata mwelekeo mwingine. Nakumbuka wakanipa yani pesa kama 500,000. Yani ya kuanzia, nunua vifaa, tengeneza madarasa nini. Na mapatano yetu ikawa wao watalipa kodi, watalipa walimu mshahara, watalipa umeme, maji, kila kitu. Lakini mimi nikamwambia mimi sitaki mnilipe kwa sababu mimi si mfanyakazi wenu. Nyinyi mmekuja mmenikuta mimi na kazi yangu. Hii ni yangu. Nyinyi mnataka lipeni hizo gharama nyingine. Mimi ile pesa nilikuwa na wachaji wanafunzi, nitaendelea kuchaji kidogo ili nipate mimi income. Kwa sababu nimejua nikikubali kupewa mshahara na wao nitakuwa kama mfanyakazi wao na mimi nilikuwa hicho style. Na hutaki kuajiriwa kabisa. Basi tukakubaliana. Tukatengeneza tukachukua sasa hata mwenye nyumba akaniambia sasa hivi itabidi ulipe kwa sababu sasa tukachukua madarasa tukachukua upande mwisho tukachukua yote. Jengo lote ile tukatengeneza. Na niliexpect labda mimi watu kwa sababu jioni kabaki wale wasichana. Asubuhi sasa ndio ikawa nursery. Kasema wote tuanze na nursery alafu ndio tutaanzisha primary. Nilipoanzisha nursery nikategemea labda na kitu kipya. Unajua hamna nursery school ambayo itakuwa na Arabic na Islamic na masomo ya dini na nini na English pamoja. Basi nilipofanya nimetegemea 10, 15 mpaka 20 mpaka nikaenda Dubai kuleta vifaa na nini kwa watoto 25 wanafunzi 25. Registration imekuja karibu 50 yani. Ambia kwamba watu wanataka na ilikuwa hamna na kitu kipi alafu kiko mjini pale. Kwa hiyo alhamdulillah tukapata wanafunzi, tukaanzisha nikabidi sasa nichukue jengo lote. Wasiwasi wangu mwingine ukawa walimu nitapata wapi ambao wanaweza kusoma Kiarabu, kuzungumza Kiarabu. Na imetokezea subhanallah ndo nasema nimesoma kwenye article fulani njia yote wewe unataka kwenda usifikiri kama utajikuta peke yako. Wewe nenda tu utakutana na watu. Kwa sababu nilisema haya nitaanzisha nursery pale pale nikaanza kupata application kuna watu walitoka Saudia, watu walitoka Yemen, watu walitoka Imarati ambao wamerudi wanataka kuja kufundisha Kiarabu. Kwa hiyo nikawa walimu tayari nishapata na walimu wa English wamejaa hapa yani nikapata. Kwa hiyo ndio ikaanza 97 nakumbuka February tukaanzisha nursery. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuanzisha mchakato wa kupata kibali na nini na nini kumiliki shule? Ndio yale nitarudi kwa mmoja katika mentors wangu au watu walionisaidia Mr. Abbas Sykes Allah mrahamu kishatangulia mbele ya haki. Sasa yeye akanisaidia mimi. Ananipa kadi yake na kwenda labda Wizara ya Elimu nenda kamuone fulani. Nakumbuka waziri wa elimu alikuwa Kapuya wakati Mheshimiwa Kapuya. Pale pale nilipopeleka basi wamenipa kitabu ambacho registration mfumo yani kila kitu nataka kujua maelezo ya registration ndani yake. Lakini akaniambia mimi kama waziri hii inabidi uende kwenye kamishna wa elimu urudi wilayani yani kanionyesha ile njia wapi kwenda. Kwa hiyo ikawa mimi nikikwama sehemu namwambia hivi basi fulani chukua hii mpelekee nenda pala fulani kwa hiyo kadi kama kimemo kinakuwa. Lakini business card yake sasa mtu akiona tu anajua imetoka kwa sababu siwezi kuwa nayo mimi na bwana mimi nimekuja fulani ndo kanituma nje kwako. Akiona karibu nini ananisikiliza. Na ndio njia za mawasiliano. Za mawasiliano. Nafikiri kukaa mbali na wazazi na misukosuko ya shuleni uliopitia ndio kukupa huo uthubutu wa kupitia mchakato wote mpaka kuja kumiliki shule. Ilinipa huruma fulani, kuonea huruma wanafunzi na mpaka leo yani mimi labda nilivyoanzisha shule sijaanzisha kibiashara, nimeanzisha kiualimu. Ndio maana tunasema mpaka leo haijakuwa ni business. Yani kwa sababu sijasomea biashara kwanza.
Alafu nilikuwa naona huruma sana hasa watoto wadogo, au nikihisi, kwa sababu mimi najua nimestruggle vipi kwa ajili ya kusoma, kwa namuonea huruma mtu ambaye labda mtoto pia labda kakataliwa kusoma sehemu, ni namchukua kwa sababu najua nini faida ile elimu, alafu kweli mzazi anakuwa namna gani anaona uchungu kwa mtoto wake, na imenijenga kwa nimekuwa na ujasiri fulani hivi. Unajua ukiishi mbali huna deko lile. Baada ya wale watu kuondoka ambao sasa tuseme walikuwa ni kama wabia nzio, kufikia Al-Irshad, mchakato ulikuwaje hapo? Ulitoka tu pale kwenda kwenye Al-Irshad? Jina hilo nimekuja nalo mwenyewe, na jina nilikuwa nalo kwa sababu kule nilipokuwa nasoma jioni tumepata kazi, kama kuna center fulani ya kuhifadhisha Qurani tu, kwa walinichukua mimi kama msimamizi ile center. Kwa hiyo jina lilikuwa linaitwa Al-Irshad. Sasa mimi ile jina nikalipenda, yani niliporudi ndo nikasema shule tena. Kwa nini? Kwanza kwa sababu nilikuwa ukitaja neno lote la Islamic watu watajua ni shule ya Kiislamu na nini. Nikatafuta jina ambalo watu hawalijui nini mpaka wewe wafahamishe. Alafu Irshad yenyewe ni maana yake guidance, uongozi, yani kama unamuongoza mtu. Sasa mimi kazi yangu ndio itakuwa hiyo, unaona. Kwa hiyo ndo nikaita Al-Irshad, na wale nikawaambia, wakakubali kila kitu. Na hata tuanza registration ilikuwa kama mimi ndo mmiliki wa ile school, wao just wana support. Okay. Ikatokea misukosuko fulani hivi ikabidi wao waondoke. Walipoondoka mimi sijaathirika, kwa sababu tayari nilikuwa nishapata wanafunzi na ile pesa nilikuwa na wachaji ikaongeza kidogo tu, unaona, lakini kwa hiyo wao haijakuwa athari kubwa wao kuondoka, nikabaki peke yangu sasa. Naam, kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Naam, tumerejea na asante kwa kuendelea kubaki hapo hapo kuangalia Kidani. Mimi ni Sauda Hussein na bado tuko hapa na Khadija Bonamey. Ni Khadija, kumiliki shule ni jambo moja, lakini kuhakikisha shule inafanya vizuri ni jambo lingine, kwa sababu wamiliki wengi wa shule kama kuna ushindani kuhakikisha kwamba leo mtoto wangu, hata mzazi akimwona mwanangu ana maendeleo hawezi kumhamisha, tutamani aende la kwanza la pili mpaka amalize. Na sasa wazazi watauliza, kwani hauna mpango wa sekondari? Kwa sababu unaona mambo yanazidi kuwa mazuri. Nini unahakikisha unafanya ili hali ya shule na ufaulu na kila kitu cha shule kibaki kuwa sawia? Ndio hiyo changamoto, labda kwa sababu kama unavyoona sasa hivi sisi tulikuwa tunatumia NECTA karibu miaka mingi tu, kama miaka mitatu sasa hivi tumebadilisha kwa Cambridge. Nilikuwa nahisi mimi haiwezekani kwenye darasa wakawa watoto wote A. Darasa lote toka tunasomea ualimu, naambia kwenye darasa kuna watoto wa A, udili nao vipi? Kuna watoto wa B, udili nao vipi? Wa C, wa D, na wako wa F. Yani kwenye darasa moja lazima utapata, si binadamu tulivyoumbwa kama vidole haviko sawa yani. Kwa hiyo haiwezekani, lakini sijui, siwezi kusema, ila nikahisi. Alafu pia wacha ushindani huo. Mimi nilipoanzisha skuli kama nilivyokuambia 97, na ilikuwa mwezi wa pili, ilikuwa bado hamna skuli nyingi za Islamic school. Kwanza ilikuwa ya kwanza. Watu walipoona imeanza akasema kumbe inawezekana. Si wale niliowafuata wakaniambia haiwezekani, walipoona kumbe inawezekana, zikaanza sasa. Na zikaanza watu wakafungua sasa mashule, na mnaona leo shule ziko nyingi, na proud kwa mimi ndo yangu ya kwanza. Hata kama kuna mtu atanichallenge aseme yeye kaanzisha lini lakini ikawa sasa hata walimu wangu sasa nishawa train mimi nini, ikawa watu wanawachukua walimu wangu wanakwenda, ikawa hiyo sasa ushindani. Na mimi subhanallah, akichukuliwa mmoja napata mwingine. Utasikia mtu katoka wapi kaja anatafuta kazi, wakisikia pale ipo na kwa hiyo ikawa kuna ushindani sasa wa hiyo. Alafu mtu ataona labda shule ndogo labda ilikuwa Kariakoo, atavoleta Upanga kidogo, watu wanaamini Upanga. Tulipokuja Masaki sasa changamoto kubwa kama mbali. Nikalose karibu wanafunzi labda 100 kwa sababu kule walikuwa Upanga karibu transport karibu, huku ikawa kidogo mbali. Alafu huku kama ukiangalia mazingira hamna watoto wa Kiislamu wengi. Na hapa hata usema sisi hatufundishi dini, yani tunafundisha masomo ya kawaida, lakini watu wakipita tu wakiona ile environment, watoto na hijabu nini, shule ya Kiislamu japo iko Masaki. Kwa hiyo ndio changamoto iliyokuwepo, lakini baada ya hapo nilikuwa nahisi pia sijaipa haki yake masomo ya dini, kwa sababu kwenye masomo ya NECTA kuna masomo mengi hata primary wana vitu vingi. Na mimi nakumbuka nilipokwenda kuchukua usajili wakanambia sawa, wakapenda idea yangu, lakini wakasema timiza vipindi vyetu, vinatakiwa kila somo na vipindi kadhaa vitimizi, alafu ongeza vako, na ukiongeza vako ongeza muda. Kwa ukiangalia skuli nyingi za NECTA au ni saa 7 wanamaliza labda,
wakati huo. Sasa hivi naona anakaa mpaka saa 12, lakini saa 7 anamaliza. Kwa hiyo ongeza 1 hour kama ndio utakuwa na masomo ya dini. Kwa hiyo ndio nikawa naondoka saa 8, saa 9 au 9. Lakini pia nikawa na banwa ile mitihani, hata walimu wangu tuwafanye hivi, tuwape hivi, yani concentration iko kwenye mitihani zaidi. Kwa hiyo nikaona sijaipa ile dini na Kiarabu lugha haki yake. Na nilikuwa siku nyingi sana nafikiria kuifanya Cambridge School, ila tu ilikuwa mchakato na fedha pia inatakiwa, yani ukiregister hivyo. Basi pia kama bangu alinisaidia kunipa sehemu hii na nini, lakini mume wangu naye aliplay big part pia. Pia alinisaidia sana. Hata kwenye hiyo mimi kuweza kuregister as a Cambridge, au yani amenipa mshiko kidogo wa kuweza mimi sasa nikasema sasa hivi nasubutu kuifanya school iwe Cambridge, tukaitengeneza, tukaiboresha. Kwa sababu Cambridge School walitaka picha, walitaka ni kuona kama shule inaendana na wao. Kwa hiyo baadaye tukapata registration kwa rahisi, mpaka watu wanashangaa vipi yani kwa muda mfupi, yani less than 6 months. Okay, Khadija pamoja na kwamba ni mmiliki wa shule, lakini kuna vitu vingine anafanya ambavyo vina na kujikusanya kama kina mama ama wanawake na kuzungumza. Na wewe ni kama mwenyekiti niseme ama chaledi wa hiyo kamati yenu. Nini hasa mnafanya kwenye hiyo jumuiya? Yani mimi toka nilivyorudi nilikuwa ndo yale maisha ukiishi nje au mbali, kuna vitu vingi nilikuwa nimevisoma kule, yani hasa kule wanawake walikuwa sio tu wanakaa, ni kuna walikuwa wanasema wenyewe jumuiya nyingi au za wanawake wanajishughulisha na mambo mengi, na mimi mwenyewe nilikuwa na attend hizo. Kuna wanaanza kushona, si kupika, japo kwa nasoma skuli asubuhi, lakini jioni nafanya kitu kingine. Sasa zile zimenifunza kama watoto wa kike kule walikuwa sio tu kama mtu anaenda skuli anarudi, la. Sasa hapa niliporudi mimi ikawa pia hiyo nayo, na nikawa nashirikiana sana na community yetu ya Yemen kufanya hivyo vitu, kuleta maendeleo kwa wasichana ambao wengine labda wamemaliza darasa 7 hawajaendelea kusoma. Na pale nilipokuwa nasomesha ile wasichana jioni, nilikuwa siwasomeshi tu, mwisho nikawa hapa hata ujasiriamali. Kuna kazi mimi nilifundishwa kule za kutengeneza vitu vya mkono, nikawa nawafundisha. Kwa kuna watu wametoka pale wakawa wanafanya biashara yani. Japokuwa mimi nimewafundisha wao, ilikuwa sijaichukua biashara, mimi nilichukua kama ni hobby. Kuna vitu kutengeneza maua, sio kutengeneza box ya tissue nini. Vitu vingi tu nikawa nawafundisha, kuna watu wakaendeleza, ikawa ni biashara yao. Alafu baadaye ndo vijana wa kiume wameanzisha hiyo Andalusia Training Center ya wanaume, wakaniomba mimi nitafute wenzangu ili tu tuna kitengo cha wanawake. Basi nikatafuta, ndo tuko sasa karibu miaka 10 na kituo chetu kiko Upanga. Pale sisi tumejikita kwenye mambo matatu, yani elimu, afya na yani fedha yani. Kwa tunajaribu kumuendeleza mwanamke, kwanza tunamhamasisha kwenye kusoma. Na sana watoto na kina mama. Watoto tumefungua pale madrasa. Jioni tuna madrasa nzuri tu ya kisasa, ambao watoto ambao hawezi kuja skuli yangu au skuli yote ya kidini wanakwenda pale jioni. Hawachapi, maana kule ndo kabisa fibo hamna. Alafu tumefanya madrasa yetu ya kizungu sasa. Watoto wetu wengi sasa hivi unajua English medium. Wanazungumza kizungu kuliko Kiswahili. Kwa hiyo pale tunafundisha Kiarabu lugha na Islamic studies tunafundisha kwa English, na vitabu tunavyo ambavyo vinatoka kwa Saudia, special for non-Arabic speakers. Kwa hiyo viko lugha ya Kiarabu na Islamic studies. Alafu tunafundisha na Qur'an. Alafu pande wa elimu pia kama sasa hivi tumeanzisha chuo cha ualimu wa nasari. Na pale kwenye chuo cha ualimu wanasomea ualimu kweli, certificate, lakini pia tunawafundisha na kazi za mikono. Na tunafundisha na kompyuta nini, yani kama hajakuwa mwalimu anaweza kama mama tu mzuri wa nyumbani, na kuna kazi anaweza kama kazi za mikono, tunafundisha kushona, upambaji, sijui makeup, vitu vingi mwenyewe anachagua nini anataka, alafu anaingia. Na lazima awe ametoka maeneo hayo au mwanamke yoyote akimaliza form 4 tunamchukua. Kwa hata mtu ambaye anatuangalia hivi sasa anaweza akaja akajiandikisha kwenye hicho chuo chenu na akafanya hivyo. Kwa hiyo nini certificate miaka 1 alafu diploma miaka 2. Pale iko Upanga, mtaa wa Mfaume, namba 26. Tumepewa na balozi wa Kuwait katupa kama charahani, na lengo lake kubwa akasema mimi nataka yani wakimaliza kushona wafanye wajitegemee. Kwa hiyo hata sisi, na kuna watu wengine walikuja, kama kweli mna watu washamaliza kushona kusoma, tuambieni tunaweza kupata charahani zawadi ili wakajiendeleza, unaona. Lakini wengine wanamaliza alafu wanaondoka, hatuna contact nao. Lakini pale tuna kozi ya miezi 6 ya kushona, 3 na kwa basic, alafu 3 mingine labda anachagua mishono gani anataka nani.
Kwenye mambo ya fedha tunafanya sana nini hizi biashara, tunaita wanawake wenye biashara zao wanazionyesha, alafu tunakumbuka tuliwahi kufanya siku moja, alafu tukawapa elimu ya biashara. Wanawake wengi wanafanya biashara lakini hata hawajui ku budget wala kuweka pesa wala kama tunapata tunatumia tu. Katika hiyo jumuiya umegundua wanawake hasa changamoto zao kubwa ni nini? Kama hawajiamini, yani nimehisi hivyo, hawajiamini au wanaogopa kuanzisha kitu. Na kama unaogopa huwezi yani namwambia mtu labda fanye kitu fulani, au wewe una idea gani, yani kwa nini hutaki, kama kwanza nasema sina hiyo capital na labda anategemea niwe na labda milioni 10 milioni 5 nianze biashara fulani. Sasa mimi shule kweli ingekuwa labda nataka kama milioni mangapi, lakini naambia ndo wewe anza na Mwenyezi Mungu ataona yani. Lakini kama wana expectation kubwa, wana income kubwa ili ya kuanzisha. Sasa tunajaribu kuambia kwanza wewe una fikra gani, wewe mwenyewe ndoto yako nini? Alafu ile ndoto itizame sasa wapi. Naambia ukianza ile hatua ya kwanza utakuta lazima kuna watu watakusaidia au watakao pamoja na wewe. Kwa hiyo tunajaribu, lakini sana watu wanakuwa hawana moyo huo nahisi, au wanakuwa wanaona bwana mimi hata nikifanya biashara sitofanikiwa au nini ndo. Lakini mimi najaribu sana kuambia anza na utaona mabadiliko, kwa usikate tamaa yani. Unazungumza vizuri sana kuhusiana na malezi ambayo pia wazazi hawatujui namna ya kuwalea watoto, especially watoto wa sasa hivi ambapo kuna hiyo teknolojia na nini, na wengine wanauelewa mkubwa zaidi kuliko hata wazazi. Unazaa kitoto kinauelewa kuliko wewe. Nini unamwambia mzazi ambaye anapitia changamoto za watoto bila kujua kuna hayo mabadiliko ya kitabia na kadhalika, ili kuwa na jamii ambayo wewe unaitamani, kuwa na jamii ambayo imeshika dini, jamii ambayo ina hofu ya Mungu, jamii ambayo ina maadili ambayo yanaanza kumomonyoka kidogo kidogo? Ndo mimi nimeingia kwenye training nyingi za malezi, na hiyo moja ambayo juzi nilitoa pale nilipata kwenda Cairo, na training fulani nilipata, na huyo mtu akatupa kama hiyo nini yake, akasema itoweni wapeni watu. Na sasa hivi kuna mifumo mingi ya malezi, lakini yetu sisi ambayo inaendana hata na shule yangu iko kwenye Islamic values, unaona. Kwa sababu malezi yote sasa tunataka mtoto awe yuko global, na sasa unaona mambo ya AI haya yalivyoingia. Kwa mtoto huwezi, hata kama nitasema mtoto wangu nimfiche nisimtoe, lazima atatoka tu na anajua vitu kuliko mimi na wewe, lakini umfundishe ile maadili, yani vikwazo vile mipaka ya dini ya Kiislamu. Sasa wewe alipotengeneza ule mfumo, yani kama mtoto unataka, yani sasa hivi wanalengwa sana watoto wa Kiislamu, wanatakiwa kuharibiwa kwa sababu wote dunia nzima ishavurugika, ila mtoto wa Kiislamu ndo kama trainer wetu anatuambia, wameangalia kuna nchi, kuna nyumba nyeusi wanaizunguka wale watu, tabu sana kuwabadilisha, na hasa watoto wao, sababu toka wadogo ndio hivyo wanaifundishwa Qur'ani nini. Asa wale tukiwaweza kuwapata, tukiwatoa katika udini, wasiwe na dini yoyote, ndio sasa wanasema kama sasa hivi walengo hasa mtoto miaka 6 mpaka 12. Kwa hiyo training ile ilikuwa inawalenga wao, tuwarudishe kwenye mfumo, wajue Mungu wao, wajue dini yao. Alafu kuna vitu vile vile vinazungumzwa na watu wengine ambao sio Waislamu, yani mfumo uko hivi, sisi tunaoleza ule, lakini sasa tunaonyesha kama Uislamu ushazungumzia vitu. Ya mtoto ajue biashara, ajue maadili, ajue skills hizi, ajue vitu vingi. Na yeye mpaka tunaambia mtoto miaka 6, anaambia huyu miaka 6 ndio kwanza. Akifika 12 tayari. Hata ukimpeleka kokote hawezi kubadilika. Kwa hiyo kitu nimekuja nacho, na alhamdulillah na timu yangu pia ambao tuko kwenye malezi tunafanya. Na nahisi mara nyingine hata siku ile nikamuomba mimi Salha, natamani kwa sababu nahisi kama nina kitu nimekificha, nikamwambia tujaribu siku moja tufanye tu kwa ajili hiyo tu, kwa sababu kuna vitu vingi malezi tunatakiwa tuzungumze na wazazi. Kama pale nimezungumzia tu habari ya biashara, mtoto toka mdogo fikia miaka 6, 7, 8 ajue kuwekeza, ajue kunini, unaona. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi watoto wanatakiwa wajue. Wakijua hivyo basi tutatengeneza inshallah jamii bora. Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo kwa siku ya leo. Tulikuwa hapa na Bi Khadija Bonamei ambao tumezungumza mengi sana kuhusiana na safari ya maisha yake, mchakato aliofanya au aliopitia kuhakikisha kwamba anamiliki shule. Si kazi rahisi, lakini pia namna alivyokuwa yeye mwenyewe umeona kwamba kuna namna imejaribu kumjenga. Lakini alichotuachia ambacho ni cha msingi ni kwamba anaanza na ulichonacho. Anza na nia ulionayo, basi utafanikiwa, watu watakuona na wale wanakukubali watakusaidia.
Kuna namba ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Unaweza kanitumia ujumbe mfupi wa maandishi kama unataka elimu hiyo kutoka kwa Bi Khadija, ama unaweza kanifuata katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ ama Azam TV TZ. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.